Genesis 27 verse 39. Mwanzo 27 mstari wa 39. Let's read together. Wacha tusome sisi sote pamoja. Then Isaac baba yake said to him, "Behold, your dwelling shall be of the fatness of the earth and of the dew of heaven from above. By your sword you shall live, and you shall serve your brother, and it shall come to pass when you become restless, that he shall break his yoke from you." Father, we thank you in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. We thank you for the opening of our eyes. Nakushukuru kwa sababu umefungua macho yetu. That we may see the truth in your word. Ili tuweze kuona ukweli katika neno lako. Help us to partake of this word. Tusaidie tuweze kuimega hili neno. That our lives may be different. Maisha yetu yabadilishwe. And impacting nations for you. Na yadhiri mataifa kwa sababu yako. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Say a big amen as you sit. Amina kuu unapoketi. Amen. You may be seated with a smile. Unaweza keti na tabasamu. It's a privilege to be here today. Ni furaha yangu kuwa hapa siku ya leo. To speak to you God's word. Kunena nawe neno la Mungu. Now, recently, pastor friend of mine was telling me about a story of a man. Majuzi hivi kuna rafiki yangu mchungaji alikuwa ananiambia kuhusu mtu fulani who could not be believed by the wife, ambaye mwanamke wake angemwamini. Najua kuna wakati mmoja huyu bwana na bibi waliamua angalau wanahitaji gari. Wanahitaji nini? Kwa hivyo wakachanga-changa hela kidogo, wakachanga-changa wakapata shilingi karibu 200,000 hivi. Walipopata 200,000, huyu bwana akaona bei ya gari Nairobi ni ghali sana. Kwa hivyo ataenda wapi? Ataenda Mombasa. Akatafute gari ya bei hiyo. Kwa hivyo akapanda gari moja kwa moja akaelekea Mombasa pale, akatafuta gari. Kisha akapata, gari kwa shilingi karibu 1185. Alipopata gari hiyo kwa shilingi karibu 1185, akasema apeleke kwenye garage, karakana ile ya gari, akaweze kutengeneza kidogo. Kwa hivyo akatengenezewa kidogo, lakini kwa sababu hela alizokuwa nazo ni kidogo, akaona wacha niende tu Nairobi nitatengenezea huko. Kwa hivyo akaenda kwenye petrol station pale, kituo cha mafuta, akasema jaza tangi. Yule attendant yule ambaye alikuwa na wahudumia pale, akaangalia gari, na kasikiliza huyu bwana anasema jaza tangi ni karibu 4,000-5,000 hivi. Akasema boss, nipe hizo hela kwanza, kwa sababu unajua gari zingine hazikai ni kama za full tank, zinakaa kama ni za 500 hivi, unaenda kidogo izime njiani ukaweze kuchukua kibuyu ukimbilia mafuta. Akasema pana, toa hela kwanza. Akasema nipe jaza tangi nikuuzie mafuta. Akaita yule mdosi wake, mkubwa wake kazini, Muhindi, akasema bwana, ukihitaji mafuta leta hela kwanza. Kwa hivyo huyu bwana akalipa shilingi takriban 4,500 hivi, akawekewa mafuta ikajaa. Haya, akaondoka Mombasa kuelekea Nairobi. Najua mkewe anasubiri gari, sio? Lakini kulikuwa na itilafu kidogo kwenye gari lake. Alipofika karibu Mtito Andei huko kwenye msitu fulani huko, gari ikaanza kuchemuka. Unajua hizi gari zinachemuka, zinatoka moshi hizi. Kaanza kuchemuka hivi. Kwa hivyo akaipakia hapo kando ya barabara ajue nini kinaendelea. Kwa sababu alikuwa ameenda kwa mwendo mrefu hivi, kumbe alipopakia hapo kulikuwa na moto kule ndani, ilikuwa imezuiwa na bonnet. Kwa hivyo alipoenda mbele ya gari kufungua bonnet hivi, gari likawaka moto. Kawaka moto kweli. Gari mpya inaungua. Kwa hivyo ilipoungua hivi, jamaa anashangaa tu, atasema nini? Na ataambiaje nani? Mke wake atamwambia nini? Kwa hivyo lilipoungua hivyo, akapata msamaria mwema hapo kwenye basi moja, wakampa lift hadi Nairobi. Akafika nyumbani hivi ni kama mtu amenyeshewa, ameshindwa nguvu,
Kambia mkewe niundie tu chakula ni kule kwanza. Huyu binti anapounda chakula, alikuwa anashangaa gari kwa wapi. Lakini hakuuliza. Akaacha bwana kule kwanza, alipomaliza, akishapumzika akamuuliza sasa mzee tuambie, gari lilokuwa umekwenda kuleta Mombasa liko wapi? Akasema nilipata makubwa, gari nilipata. Lakini limeungua njiani. Huyu binti akamwambia wacha mchezo Gari linaweza ungua namna gani? Kwa hivyo likaungua kabisa. Akajaribu kueleza kabisa kabisa, lakini huyu binti hakumwamini. Akakasirika mpaka akaondoka sasa, akasema mimi siwezi ishi nawe bila kama uniambii pesa zetu ulipeleka wapi? Wapi? Kwa hivyo akakaa muda fulani, kisha baadaye akatulia huyu bwana, huyu binti akarudi nyumbani akasema sasa ikiwa nitakuamini nipeleke nione gari mahali gari liliungua. Hawa wakapanda basi wakaelekea Mombasa. Alipofika kichakani mahali karibu kabla mtito andei hivi, akamwambia shuka nikuonyeshe, unaona ile imekaa pale, ile mkebe ambayo imeungua, hiyo ndiyo ilikuwa gari yetu. Huyu bibi akamwambia sishuki, wewe umeona tu kitu fulani msituni uje unionyeshe? Mimi nataka kuona gari letu lilonunua, si vitu iko mchakani. Kamwambia hilo ndio gari letu hilo. Gari letu ni lile mchakani ambalo liliungua. Huyu mama akakataa. Akasema hii gari uliona ukienda Mombasa, ukaona mkebe fulani iliharibika kwa msitu. Ukasema utakula pesa zetu, ukafanya nini? Uje ufanye nini? Uje unidanganye uninunua gari. Kwa hivyo ile neno ambayo nitaenda kuzungumzia leo linahitaji ukaweza kufanya nini? Kuwa na imani. Okay? Kwa sababu imani inakaa ni kama wazimu. Mara nyingi ukisoma Biblia, watu ambao walikuwa na imani ni watu ambao walikuwa ni kama wenda wazimu. Manake mambo aliyokuwa anazungumzia wakati huo ilikuwa yaaminiki. Biblia inasema nabii akasimama akasema kesho wakati kama huu kutakuwa na chakula tele Israeli, si ndio? Lakini wakati huo kulikuwa na njaa kweli. Hakuna mtu angeamini huyo nabii anasema ukweli. Kwa hivyo unabii unapotolewa unahitaji uenda wazimu kidogo ili ukaweze kuelewa. Amen. Kwa hivyo kanisa ni watu ambao wanahitajika kuwa wenda wazimu kidogo. Kwa sababu katika mahali maisha yetu ya wastani, ya kuelewa mambo wastani, hatuwezi elewa kile ambacho Mungu anatuambia. Kwa ufupi ningependa kuzungumzia maisha ya Yakobo katika kifungu kile ambacho tumesoma. Tujiulize, je, maisha ya Yakobo ilikuwaje tofauti? Na kwa nini Mungu alichagua Yakobo? Biblia inasema ya kwamba Isaka alipata mke akiwa na miaka 40. Isaka kaletewa Rebeka akamwoa kwa akiwa na miaka 40, akiwa karibu umri ya umati mwingi katika kanisa hivi leo. Alipopata mtoto, Biblia inasema wakakaa kwa miaka kama 19 hawajapata mtoto. Kwa hivyo walikuwa na ile shida iliyokuwa na ya babu yao, si ndio? Unakumbuka Ibrahimu alingojea mtoto sana. Kwa hivyo huyu bwana na mkewe wakangojea mtoto, hawampati mtoto. Biblia inasema Yakobo akaenda kumuuliza Bwana. Kamuuliza nini kimetendeka. Biblia inasema Mungu akamjibu akamwambia utapata mtoto. Rebeka akatunga mimba. Alipotunga mimba kabla ya siku ya kuzaa, Biblia inasema akakuwa na shida. Kulikuwa na mvutano katika utumbo wake. Biblia inasema Rebeka akaenda kumuuliza Bwana hali ya mimba yake. Mungu akamwambia sio watoto unaowabeba, ni mataifa unayobeba.
Inamaanisha si watoto tu. Kuna kitu kikubwa ambacho nataka kutenda katika dunia. Kwa hivyo unabeba mataifa mawili. Na aina mbili ya watu watatoka katika utumbo wako. Na aina moja ya mtu ya watu itakuwa ni wajakazi wa aina nyingine. Na yule mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Unanifuata? Yule mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hivyo ikawa ni neno la unabii ambalo Mungu amelitoa kwa ajili ya inchi ya Israeli na kwa ajili ya dunia nzima. Mungu alikuwa anamwambia kuna aina mbili ya watu ambao wataishi katika upeo wa inchi. Kizazi cha Yakobo na kizazi cha Esau. Biblia inasema hawa bwana walipokuwa wakaanza kukua, Esau alikuwa ni mtu wa malaika nywele, na Yakobo alikuwa ni mtu ambaye ni nyororo, ana ile ngozi nyororo Kwa hivyo akakua. Biblia inasema Esau akakuwa ni mwindaji na Yakobo akakuwa ni mfugaji. Yakobo alikuwa ni mfugaji na Esau akawa nani? Mwindaji. Kwa ufupi kidogo, hebu tujiulize kazi ya mwindaji ni nini? Unaelewa mwindaji, si ndio? Mwindaji kitu cha kwanza mwindaji ufanya, mwindaji anatengeneza vifaa vya kazi, si ndio? Ikiwa ni mshale, ikiwa ni mkuki, anatengeneza. Anakaa kwa muda akitengeneza kwanza. Kwa sababu uwindaji unahitaji vifaa ambavyo vimeundwa sawa sawa. Unapounda vifaa vyako vikiwa tayari, mwindaji lazima awe na afya njema, si ndio? Kwa sababu mwindaji anakimbiza mnyama. Kwa hivyo lazima uwe mtu mwenye afya zake. Kisha baadaye mfugaji, mwindaji anapomaliza kutengeneza vifaa na akiwa sawa sawa, siku moja anaamua siku ya leo ni kwenda kuinda. Kwa hivyo anaenda porini kule kutafuta mnyama. Na mwindaji hawindi mnyama yeyote, anawinda aina ya mnyama, si ndio? Mwindaji hawezi uwa kama ndovu, hawezi uwa kama simba kwa mfano, anatafuta wale wanyama kama swara. Okay? Akipata swara, na mwindaji hawindi wanyama wengi kwa wakati mmoja. Anaangalia kama ni swara ngapi? Moja. Akishaangalia yule ndiye swara ninayemtaka, mwindaji anafanya nini? Anamkimbiza huyo swara. Akimfikia kwa karibu, anafanya nini? Anaachilia mshale. Anapodunga yule swara, mwindaji ufanya nini kisha baadaye? Anamchinja au anamchukua, anamchinja, anambeba wapi? Kwenye bega lake. Mwindaji anampeleka wapi? Anampeleka nyumbani akaweza kutengeneza kitoweo. Mwindaji anatengeneza kitoweo, anabarizi pale na familia yake, anakula, anasherekea. Hiyo nyama au hiyo sherehe inapoisha, inamaanisha chakula kimekwisha, si ndio? Mwindaji anafanya nini? Anarudi porini kuanza kuinda tena. Lakini mfugaji anafanya nini? Kumbuka ya kwamba mwindaji huchukua ule mnyama ambaye amekomaa, si ndio? Hawezi chukua mtoto, anachukua mnyama ambaye amekomaa. Lakini mfugaji anafanya nini? Mfugaji anachukua mnyama ambaye ni mchanga, kama ndama hivi. Akishachukua ndama anafanya nini mfugaji? Mfugaji anamleta nyumbani akiwa hai, si ndio? Mwindaji anachukua mnyama akiwa amekufa. Mfugaji anachukua mnyama akiwa hai. Anamleta nyumbani, anamfanyia nini? Anampa chakula, anamlisha. Mnyama anakuwa, akishakuwa anazaa, mfugaji anaanza kula mayai kama ni kuku, ama anakamua maziwa, si ndio? Ama akizaa anafanya nini? Anaweza uza huyo ndama, ama akaweza kula ndama. Lakini yule mnyama aliyemchukua anazidi kukua, si ndio? Kwa hivyo Mungu anaambia Rebeka na Isaka, kuna aina mbili ya watu ambaye wataishi katika upeo wa nchi. Aidha ni mfugaji ama mwindaji.
Wawindaji wa leo watafanya nini? Wawindaji wa leo wataenda kutayarisha zana au vifaa vya kazi, ikiwa ni mshale. Lakini leo hatutumii mshale. Leo tunatumia masomo, si ndio? Tunaenda kwenye college pale, kwenye chuo kikuu tunatafuta hiyo shahada au shahada au tunasoma tunapata masters yetu au uzamili au uzamifu degree na doctorate yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya uwindaji. Ukishapata hicho cheti ambacho ni kipeo au aina ya silaha yako, unafanya nini? Unaenda kwenye soko. Na katika soko ile sasa unatafuta mnyama ambaye hauangalii mnyama yote, unatafuta yule mnyama ambaye anakupendeza. Hivi leo wanyama wetu pengine ni aina ya kazi, sio? Unatafuta kisha baadaye unaajiriwa kama banker pale. Ama unapata pale accountant. Huyo ni mnyama ushampata, si ndio? Ukishampata huyo mnyama unafanya nini? Unamtafuta kwa siku kadhaa, kama 30 hivi. Namtafuta kuanzia tarehe 1, 20, 29, 30 hivi. Unampata huo mnyama, si ndio? Zile hela uzokuwa unatafuta unazipata. Inaitwa payslip hiyo. Ukishapata unafanya nini? Inakuchukua kama wiki moja kuiua. Unachukua kama wiki moja umeshaua huyo mnyama, si ndio? Umemuua kabisa. Kisha unaanza kwenda mawindoni tena. Unaanza kwenda mawindoni si kwa sababu unapenda kuinda, lakini ni lazima ukafanye nini? Ukawinde. Ni lazima ukawinde. Kwa hivyo unaanza kuendelea katika mawindo. Ingawaje umpendi huyo bosi au upendi hiyo kazi, lakini job ni job, si ndio? Lazima uelekee kwenye mawindo tena, ukaweza kufanya kazi, ukaweza kung'ang'ana, kwa sababu maisha ya mwindaji ni maisha ya kung'ang'ana kweli. Unaamka mapema, unalala kuchelewa. Kwa sababu ya nini? Ya uwindaji. Uwindaji unahitaji kufanya kazi. Lakini ukiangalia maisha ya Yakobo katika Biblia, Yakobo ni kama mtu ambaye alikuwa na barizi tu, anakaa nyumbani tu. Ukiangalia maisha ya Yakobo, Biblia inasema alikuwa ni mtu tu wa kukaa nyumbani. Kwa sababu maisha ya kizazi cha Yakobo hakikai wakati mwingi ni kama kinafanya kazi sana. Hata ukiangalia kwenye kampuni utapata yule mtu ambaye anatumia akili nyingi, akai ni mtu anafanya kazi sana. Mara nyingi wale ambao wanatumia akili wanalipwa zaidi, si ndio? Lakini wale wanatumia nguvu wanalipwa hela kidogo. Ukitaka kujenga kama cathedral hii tutakapojenga, pengine tutachukua yule architect ambaye alituchorea hapa, si ndio? Yule ambaye anakaa kwenye kompyuta yake, kwenye laptop yake, anachora vitu hapo kwa masaa kama mawili kwa siku hivi. Akimaliza unaona anakuandikia invoice yake ya milioni karibu 5 hivi umpe. Kisha tukishamaliza kuchora hivyo, tutaita engineer yule ambaye atatusaidia, mhandisi yule ambaye atahakikisha kwamba iko sawa. Umelipa karibu milioni kama 5 hivi. Kisha utachukua supervisor yule ambaye anasimama kwenye mjengo kuona hii iko sawa, hii rekebisha hapa. Umelipa karibu shilingi nusu milioni hivi. Alafu unatafuta wale wananchi sasa wa kawaida, wale watu wa kubeba mawe kutoka huko kuleta hapa na wheelbarrow na kusimama kule juu kwenye jengo hapo kujenga, ambao wanatumia nguvu nyingi. Au unawalipa pesa ngapi? Unalipa karibu 150 hivi kwa siku, ama 200 hivi, si ndio? Kila siku unamlipa hizo hela. Kwa nini unamlipa pesa kidogo? Kwa sababu atumii wapi akili. Yani unamlipa asifikirie. Unamlipa asifikirie. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba ni akili ile, potential ile ambayo uko nayo, ndio Mungu analipa. Ndio inalipiwa. Ile akili unayotumia kufikiria ndio inalipwa. Lakini ikiwa kazi yako haitaji akili yoyote, inamaanisha unalipwa kidogo. Unalipwa ili usifikirie. Unabeba mawe tu au ufikiri inaenda wapi? Ukishaambiwa wewe leta mawe upange hapo, hauwezi uliza kwa nini tuweke hapo. Kwa hivyo
hivyo huyo bwana akasema kizazi cha Esau kitamtumikia nani? Yakobo. Kizazi cha Esau kinafanya nini? Kizao cha Esau ukikiwa mwindaji hawezi enda kuinda kwanza ndio utafute zana za kazi. Unatengeneza vifaa vya kazi kwanza ndio ukafanye nini? Uende kuinda. Ndio kwa sababu leo unaona kizazi cha Esau kinaenda kupata masomo kwanza. Ukisha maliza kupata masomo, kisha unarudi kwenye soko hivi unajiuliza. Sasa na cheti hiki nitafanya kazi aina gani? Lakini Yakobo anaenda kutafuta kazi kwanza, ndiye atafute masomo ya kuifanya. Sindio? Anaenda atafute fursa gani iko, what opportunities available. Na katika opportunity hii ambayo iko available, what information, what knowledge do I need? Sindio? Ndiyo anaenda kuitafuta. Biblia inasema wakati fulani Esau alirudi nyumbani kutoka mawindoni na hakukuwa amekamata chochote. Unakumbuka? Kwa sababu katika kuwinda hawezi pata mnyama kila siku. Kuna siku unalemewa haupati. Lakini aliporudi nyumbani akapata Yakobo ame relax. Anatengeneza nini? Anatengeneza soup. Anatengeneza soup. Wale kizazi cha Yakobo wana wakati wa kupika sana. Kwa hivyo alipokuwa akiandaa, Esau akamwambia, "Ebu nipe mchuzi kidogo." Nipe mchuzi kidogo. Yakobo akamwambia, "Siwezi kupa mchuzi kwa bure. Lazima nawe unipe nini? Unipe kitu." Inamaanisha ya kwamba Esau alikuwa na kitu muhimu lakini hakujua. Esau alikuwa na kitu cha maana lakini hakujua ni maana. Kwa hivyo Yakobo akamwambia, "Ebu nipatie kwanza uzao wako. Your firstborn. Your birthright. Your birthright." Inamaanisha Jacob wanted to buy his future using what he had presently. Ananunua hatima yake na kile ambacho alikuwa nacho sasa. Lakini kumbuka kwamba kizazi cha Esau kinauza hatima yake kwa ajili ya sasa hivi. Kile ambacho anaweza pata sasa hivi. Akamwambia, "Niuzie birthright yako." Esau akauliza, "Je, birthright itanisaidia nini ikiwa kwamba naenda kukufa?" Kwa sababu kizazi cha Esau huwa kinaona kinakufa. Kifo kiko karibu. In fact, the is a generation prepares for death more than life. Ushaona watu wakiandaa jinsi ya kukufa. Nitazikwa na nani? Nani atanizika? Lakini hajali jinsi anavyoishi. If you see, ukienda mahali popote ambapo kuna watu maskini, utapata kitu cha kwanza wanachoanzisha kinaitwa welfare. Sindio? Welfare yani ni kusaidiana wakati wa shida. Hata mahusiano yao yote, marafiki wao ni kulingana na shida zao. Ukiangalia, ukiweka watu ambao wana shida moja pamoja, unajua kuna mtu anaweza saidia mwingine. It's like going to a widows, for example, widows fellowship. Mahali ambapo wajane wamekaa kama 20. Kuna mmoja anasaidia mwingine. Wameshika mashavu hivyo wanauliza, "Na wako alikufa lini? Wako alikufa lini?" Kwa hivyo mkiwa na watu ambao wako na shida moja pamoja, hakuna mtu ambaye anaweza saidia mwingine. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba aliporudi ana chochote, akasema haiwezi nisaidia birthright. Ikiwa naenda kufa, birthright yangu inanisaidia nini? Biblia inasema akapeana Jacob birthright yake kwa sababu ya nini? Ya soup. Alipokunywa soup, Biblia inasema, "And Esau walked away." Inamaanisha, people who do not see opportunity just walk away. They just walk without even realizing what they have walked away from. Akatembea tu akaenda, lakini hakuzingatia, hakutathmini kujua nini hiki nimepoteza. Alikuwa amepoteza kitu muhimu sana. Kwa nini Yakobo alinunua birthright? Alijua ya kwamba siku moja, wakati ambapo baba anafariki, atakuwa anaachilia nini? Baraka. Na baraka anazo achilia zitakuwa za nani? Zitakuwa za firstborn.
Kwa hivyo kutoka wakati huu ambapo huyu bwana alikula soup. Nani alikuwa firstborn kuanzia wakati huo? Eh? Alikuwa ni Jacob, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameuziwa birthright yake. Biblia inasema siku moja kabla hatujafika katika andiko ambalo nimesoma, siku moja baba ambaye ni Isaka akaona karibu anafariki. Akaita kijana yake ambaye ni Esau akamwambia, karibu naondoka. Ebu enda ukanitengenezee chakula ambacho ninakipenda nikale ili nikubariki. Unajua kuna chakula cha tumbo. Kuna baraka ya tumbo, si ndio? Soulish blessing. Kuna ile baraka ambayo wazazi wetu wanatuachilia tu kwa sababu wameshiba, si ndio? Ukimperekea kitu akule ashibe, anakubariki tu. Baraka zinakujia kwa sababu baba amefanya nini? Ameshiba. Kwa hivyo Isaka akamwambia, "I'll release a soulish blessing on you when you bring me good meat." Na kama kawaida, Esau hana chochote kwenye akiba. Esau lazima aende wapi? Hata akipata opportunity hivi. Wakati huo hana, si ndio? Wanasema wakati huu tuna kitu tunauza kizuri sana, lakini wakati huo Esau hana. Bakshishi anamwambia, "Ah, ungekuja end month. Ama ungekuja next week." Sio kwa sababu hawezi afford, lakini ni kwa sababu hana hizo hela sasa hivi. Esau akaenda kwenye porini pale kutafuta mnyama tena. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anaondoka hivyo, nani alisikia hiyo sauti? Alisikia mazungumzo. Rebeka akasikia mazungumzo hayo. Akarudi akaambia kijana yake ambaye ni Yakobo, "Yakobo, kuna baraka ambazo karibu zina achiliwa hapa." Hii inamaanisha ya kwamba katika kizazi cha Yakobo sio lazima awe hapo kujua kitu kinaendelea, si ndio? Wakati mwingine kuna nafasi ambazo unaweza jua kwa sababu ya wale ambao umeunganika nao, si ndio? Lakini Esau anaamini lazima yeye mwenyewe akafanye kila jambo. Na Yakobo anapata habari kutoka mahali popote. Jambo moja nimegundua katika nafasi za kazi hasa hapa nchini, unaweza pata ya kwamba nafasi ya kazi inaweza onekana katika kampuni fulani, lakini ni wale ambao wako ndani ambao wanaelewa, si ndio? Wanafahamu. Kisha nikiwa kule ndani nakuja naambia rafiki yangu Boaz, "Kuna nafasi pale, kuna mdosi mmoja anaondoka, wewe leta makaratasi. Eh? Tutaona cha kufanya." Si ndio? Kwa sababu ya kuunganika na mimi anapata kujua hiyo nafasi, ingawaje afanye kazi hapo. Lakini yule ambaye ni wa nje atangojea Daily Nation pale wakaweze kutangaza pengine. Wakisha tangaza ndiye atajua nafasi ya kazi. Na ninapoangalia tunapofanya interview za hao watu, tutaangalia yule ambaye alileta wa kwanza, ambaye ni huyu, si ndio? Inamaanisha alipata fununu ya kazi hiyo kabla hata haijatangazwa. Kwa hivyo Yakobo alikuwa anapata fununu ya hizo nafasi hata kabla hajaambiwa. Esau akaenda kutafuta huo mfugo. Alipo kabla hajapata hivi, Biblia inasema mama akaambia mtoto wake, "Enda ulete nani? Mnyama, mimi nitengeneze." Kati ya mama mke wa mtu na watoto wake, nani anajua chakula kizuri mzee anapenda? Eh? Ni mama, si ndio? Kwa hivyo mama ndiye alifahamu chakula kizuri. Na alimpikia Yakobo. Yakobo hakuwa anajua kupika. Lakini mama ndiye alimuandalia. Inamaanisha kizazi cha Yakobo kinafanya kitu ambacho hata akijasomea, si ndio? Lakini bora utafute mtu ambaye anajua kukiandaa. Akishajua kukiandaa tu. Ndio kwa sababu unapata leo mtu ambaye si professor ambaye ana university, si ndio? Huyo ni kizazi cha Yakobo ambaye ameamini si lazima ukasome ndio ukaweza kufungua university. Unaweza fungua university ukaajiri maprofesa hao. Eh? Kwa hivyo mama akaandaa kitu, akaandaa. Si ushaona watu ambao wana biashara ya gari lakini hawajui kuendesha? Ushaona? Kuna mtu ambaye ana shule lakini si mwalimu.
Kuna watu wengi, si ndio? Na kuna watu ambao wana biashara na wana hata form 4 certificate, si ndio? Lakini wameajiri wewe wa University Economics. Inamaanisha si lazima ukaijue, ukaisomee ndio ukaifanye. Unaunganika tu na wale watu ambao wanajua kuifanya. Sasa mama akaandaa chakula kizuri. Akaandaa chakula kizuri sana. Akampelekea. Ndio kwa sababu leo unapata professor pengine amesomea economics, mambo ya uchumi. Lakini hawezi simamisha hata workshop kiosk. Ana hata kiosk, si ndio? Kwa sababu hajui jinsi ya kuendesha biashara. Lakini unapata yule mama ambaye alienda tu class 8 amesimamisha biashara. Kwa sababu amekuwa connected. Biblia inasema ya kwamba Isaac, Yakobo akamwambia mama, akamwambia Esau ni mtu wa nywele ama malaika. He's a rough man. But me I'm a smooth man. Kwa sababu maisha ya Esau ni maisha ya rough, eh? It's a rough life. If you go to a matatu from rough areas, hakuna hata excuse me, hakuna hata thank you. Unajua watu rough? Eh? Ushenda kwa mjengo mahali. Rough people live roughly. There is no excuse me, there is no I'm sorry. They live a rough life. Kwa hivyo Yakobo akawa anasema mimi ni rough. My brother is smooth. What will I do? Mama akamwambia don't worry. Nitakupa mavazi ya nani? Ya Esau. Eh? Esau. Hiyo katika biashara inaitwa branding. Eh? Inaitwa branding. Anafunikwa vizuri ili akaweze kupeleka hiyo chakula. Ndio kwa sababu alipopeleka chakula akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa nani? Esau. Mwili ni Esau. Nini ilitendeka? Inafanyiwa, inamaanisha kimefanyiwa branding. Wale ambao wanauza keki kwenye na wamefungua makampuni ya keki, haimaanishi hao ndio wanaunda keki mzuri zaidi. Ukiangalia vizuri, keki zao hata si bora kama zako, si ndio? Lakini yeye ndiye anafaulu kwenye soko kwa sababu ya branding. Eh? Watu wa biashara wanasema people don't buy goods and services, they buy benefits. Si ndio? They buy what they get from the goods and service. Ndio kwa sababu ukiona watu wakitangaza hata mafuta ya inaitwa nini? Ni kama Pwani Life, eh? Ushaona hiyo advertisement? Inaonyesha watu wameandaa chakula, wamekaa kwenye beach pale. Mume na mke wake, si ndio? Wana enjoy. Kwa hivyo ukinunua hayo mafuta ya kupika, au ununui mafuta ya kupika, unanunua ile experience. Ikiwa pengine nyumbani hamuelewani vizuri, unanunua hiyo mafuta ili ikalete nini? Nani ameshaona waki advertise PK? PK. Unapomumunya PK nini, what happens? Eh? You have a nice breath. What does nice breath attract? You become closer to the one you love. Mshaona hiyo advert? So when you feel you are at distance with somebody you love, what do you go do? You go and buy what? PK, ili mzonge karibu. So you are buying the benefits, not the goods. What that good is going to help you? Ushaona waimbaji ambao wewe unaimba bora kuliko, lakini yao ndio star. Si ndio? Inamaanisha they have been branded, they have been packaged. Biblia inasema alipopeleka wakasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Lakini kuja nitakubariki. Kwa hivyo tukasoma baraka za Esau. Kumbuka kuna tofauti ya baraka za Yakobo na Esau. Yakobo akaambiwa, I will give you the dew of the heaven and the earth. Lakini ukiangalia Esau aliambiwa, you shall dwell in the richness of the earth. There is a difference. Yakobo aliambiwa that you will have the key, funguo of the dew of heaven and the earth. Lakini Yakobo akaambiwa utadumu katikati ya utele. Kuna tofauti ya kwamba moja anafungua ya kufungua mbingu, lakini mwingine anakaa katikati ya utele.
Eh? Aujui hii mali inatoka wapi lakini? Mm. Ni kama unafanyia kazi kampuni kubwa yenye mali nyingi. Si uko katikati ya hoteli. Lakini ujui hiyo hoteli inatoka wapi? Lakini Yakobo anaelewa mahali penye hoteli unatoka. And the fatness of the earth. Biblia ikaambia Yakobo tena, and whoever curses you, I will curse. And whoever blesses you, I will bless. Lakini Yakobo akamwambia nini? Esau akamwambia nini? Esau akamwambia, by your sword you shall live. Inamaanisha wewe utajilinda. Yakobo, mimi nitamlinda. Lakini wewe? Sikuna tofauti. Ya kwamba Mungu ndiye analinda Yakobo. Mungu ndiye analinda nani? Yakobo. Mungu ndiye analinda Yakobo. And by your sword you shall live. Kumbuka Yakobo, Esau anaishi by the sweat. But Esau lives by the sweat. Yakobo anaishi na kibali cha Mungu, si ndio? Inamaanisha kwamba Yakobo hata kabla hajaenda kwenye ofisi fulani, Mungu anafungua hiyo ofisi. Kabla hajaenda kumuona boss fulani, Mungu anamzungumzia tayari. Lakini Yakobo, Esau lazima ajitetee mwenyewe. Amen. Lazima ajitetee mwenyewe. Then the Bible says in verse, if you can give us verse 39 as we close. I will give you of the dew of heaven and the fatness of the earth. Verse 39. Wacha nisome hapa ninapofunga. Biblia inasema, Your dwelling shall be of the fatness of the earth and of the dew of heaven. Angalia penye manono ya inchi patakuwa makao yako. Na penye umande wa bingu unaotoka juu. You will live by the sword. Kwa upanga wako wewe utaishi. And will serve your brother. Nawe utamtumikia nduguyo. Remember to Esau, God said. Kumbuka kwake Esau, Mungu alimwambia hivi. The nations of the earth will serve you. Mataifa ya nchi yatakutumikia. And the sons of your mother will be subject to you. Na wana wako watakutumikia wewe. It means God has commanded the nations to serve you. Inamaanisha kwamba Mungu ameamuru mataifa ya kutumikie. And the sons of your mother to be your servants. Na wana wa mama yako wawe watumishi wako. But to Esau, he says, you shall serve your brother. Yani, Esau aliambiwa atamtumikia nduguyo. And then says, you live by the sword and you serve your brother, but when you grow restless, you'll throw his yoke from off your neck. Inasema kwamba kwa upanga wako wewe utaishi na wewe utamtumikia nduguyo na itakuwa utakaponyoka utalivunja kogwa lako katika shingo lako. It is important to note. Ni muhimu sana kujua hivi. That any time a man gets into bondage. Wakati wowote mtu anaingia katika nira. God creates a way for him. Mungu anatengeneza njia kwa niaba yake. That's why when Adam fell into sin. Ndio maana wakati Adamu aliingia katika dhambi. God proclaimed a prophetic word. Mungu alitabiri neno la kinabii. That is going to remove that yoke from Adam. Ambao kitaondoa ile mnira kwake. He says, I will raise a seed for you. Anasema kwamba mimi nitainua mbegu kwa niaba yako. That shall bruise the head of the serpent. Ambacho kitaangamiza kichwa chake nyoka. Na hapa tunapata that when this thing happened to Esau. Wakati kikitu kilifanyika kwake Esau. And the blessing is stolen from him. Na baraka imeibiwa kwake. God created a prophetic word for him. Mungu akaunda neno la kinabii kwa sababu yake. That is going to change his life. Kwamba atabadilisha maisha yake. He says, though you shall dwell in the fatness of the earth. Anasema kwamba hata kama utakaa penye panono pale. Though you shall serve your brother. Hata kama wewe utamtumikia ndugu yako. Though you shall live by the sword. Hata kama utaishi kwa upanga. But this yoke will be broken from off your neck. Lakini nira
nira itakatwa kutoka shingo yako. This yoke will be broken. Hii nira itavunjiwa. You will not live like this forever. Utaishi hivi milele. And how will God break this yoke? Na jinsi gani Mungu atavunja nira hii? God says when you will be restless. Mungu anasema kwamba wakati wewe utachoka ama utakuwa nayo. It means for you to break this yoke from off your neck. Inamaanisha wewe kama wewe utavunja nira kutoka shingoni mwako. You must reach a place where you are restless. Ni lazima ufike mahali ambapo umechoka umefika mwisho. You say the kind of life you're living is not normal. Unasema kwamba maisha naishi si kawaida. But you are chosen to live a different kind of life. Na uchague kuishi maisha tofauti. Unajua unaweza teseka mpaka ukubali hiyo maisha, si ndio? Ukubali hayo ndio maisha yangu. Paka ukiulizwa how is life unaambia ni kung'ang'ana tu. Yaani kung'ang'ana has been your normal? Huh? Your normal life. Yaani maisha yako ya kawaida. Do you know how we prepare to be poor? Unajua ni jinsi gani tunajiandaa kuwa mafukara? Ukihama ukienda a new estate mahali pengine, this is the foundation you lay to be poor, eh? Hii ni msingi ambao unaweka kuwa maskini. Unaanza kuwa karibu sana na you speak well to your landlord. Unakuwa unanena vyema kwa ule bwana wako wa nyumba. Kwa nini unaongea vizuri na landlord wako? Kwa sababu siku moja utamhitaji, si ndio? Siku moja utachelewa rent. Ama ukose kulipa na hata kusaidia ama then unaanza kuongea vizuri na mama mboga wa grocery ili siku moja atakufungulia kitabu. Unaelewa? Inamaanisha even before you reach poverty, yani kabla wewe hujakuwa maskini tayari umeanza kuweka misingi. Unaanza kwenda kutembelea shule ya mtoto wako. Naongea vizuri na headmaster principal. Na mwalimu wake. Najua siku moja utakosa fees. Nivumilie tu. Si unanijua mimi nivumilie. So you are laying foundation. Unaweka nini? Unaweka msingi. Unaweka msingi wa? Wa poverty. But the yoke is broken. Lakini nira imevunjwa. When you are restless. Wakati wewe umechoka. Unasema I cannot live like this. Unasema kwamba mimi sitaishi hivi tena. Something must change. Lazima kitu kibadilike. Let me tell you people who make a difference in life. Wacha nikwambie watu ambao wanafanya tofauti maishani. They make mind boggling goals. Wanafanya malengo ambayo yanalipua ubongo. Yaani anaamua kufanya kitu ambayo ikianguka inamaliza kabisa. Si ndio? Lakini ikifaulu ametoka hapo. Amen. You know I realize God does not need 20 years to make you prosperous. Unajua nilingundua Mungu hahitaji miaka 20 wewe ufanikiwe. God changed the destiny of nations within one night. Mungu alibadilisha hatima ya mataifa usiku moja tu. It depends. Lakini inalingana. Whether you have a 10 year strategic plan to be rich. Wewe una mpangilio wa miaka 10 ama hapana. You know, there are people who have 25 years strategic plan to be rich. Kuna wengine wana ile mpangilio wa miaka 25 kuwa tajiri. But there are people who say something must happen now. Kuna wengine wanasema kitu lazima kifanyike. Something must change today. Kitu kibadilike siku ya leo. And that's how the rich make money, eh? Even ndivyo yule tajiri mchanga. Unakumbuka Desi, eh? Unakumbuka Desi. So wengine wenyu ni investors. Unajua the ISO made money. Kwa sababu ISO unakumbuka akisema Jacob akisema akiambia mama yake babangu anaweza gundua mimi si ISO anilaani badala ya kunibariki. Lakini mama akasema don't worry let that curse be upon me. It means the rich are not risk averse. Yaani matajiri hawaogopi kuchukua hatua fulani. They assess the risk. Wao waliangalia wakaona hii inahitaji hii. But they take it. Lakini wanafanya vile wanataka. Like pulling down this thing is a risk. Kwa mfano kubomoa hili jengo, hey, hiyo ni hatua ya kutatanisha. Pulling this nice structure here is a risk. Kuitoa hii jengo hapa ni hatua ya kutatanisha. But we take it. Lakini hata hivyo tutaifanya. It changes our lives forever. Kwa sababu inabadilisha maisha yetu milele. Si ndio? Eh. Ushaona mtu maisha yake imebadilika? Paka umuone unasema mtu siku hizi hata haonekani pesa imembadilisha. Pesa haijambadilisha. Unajua ukiwa lifted, eh? You change also your circle.
unabadilisha pia watu ambao unashiriki nao. Kuna estates ambayo huwezi ishi ukiwa na pesa, si unajua hivyo? Na kuna estate ambayo haina matatu. So hata wewe huwezi mtembelea. Na yeye hawezi tembea kwako kwa sababu hakuna hata njia ya gari kufuata. Na kipak pale magurudumu inatolewa na side mirror. So una shift. Si ndio? So it means when you are restless. Mimi namaanisha wakati umechoka. Unaamua today is like the leper said, if we die. Alisema hivi kama nikifa. If we die. If tukifa. And that's how even in Christian life you make a difference. Hivyo ndivyo katika maisha yetu ya Kikristo tunafanya mambo ya kuwa tofauti. You decide I'm not going to grow this lukewarm kind of life. Unaamua kwamba mimi sitaishi ya maisha ya I'm serving God, I'm not serving God. Ninatumikia Mungu ni kama situmikii Mungu. You decide to draw a line. Unaamua kuweka mpaka mara moja. I say I'm going to be mad for Christ. Mimi nitakuwa nimepagawa kwa sababu ya Yesu Kristo. To live for the world. Ili ama niishi kwa sababu ya ulimwengu. Amen. Amina. That's my message for you today. Niende ujumbe wangu kwako leo. Anything you grow restless about. Chochote ambacho kitakuchokesha. You think about changing it. Unafikiria kuibadilisha. Anything that does not satisfy you. Chochote ambacho hakukiridhishi. You seek for ways to change. Unatafuta njia ya kuibadilisha. Failures have 1,000 excuses why they do not succeed. Kutofaulu kuna anakadha ya sababu kwa nini ya kukufaulu. The successful people find a reason to succeed. Wale ambao wanafanikiwa wanatafuta sababu tu ya kufanikiwa. They find a reason. Wanatafuta hiyo sababu wanaoipata. To succeed. Ili waweze kufaulu. So I declare that you shall have the dew of the heaven and ninatangaza kwamba wewe utakuwa na hamu ya bingu na nchi. The nations will be under you. Mataifa yatakuwa chini yako. Your mother's sons will serve you. Wana wa mama yako watakutumikia wewe. And God is preparing you for service. Mungu anakuandaa kwa sababu ya huduma. But he has to change your way first. Na ni lazima abadilishe mwenendo wako kwanza. You know, some of us are not rich because we don't know how to be served. Najua wengine wenyu wasitajiri kwa sababu tujui, amjui jinsi ya kutumikia. Hata mtu aweze kukufungulia mlango ukasubiri, Wacha nifungue mwenyewe tu. Bado you're not used to being sad. Ujazoea hiyo. But you shall grow restless today. Lakini tutakuwa na hali ya kuchoka siku ya leo. Amen. Can you stand so that we pray together? Wacha tusimame tuombe pamoja. But when you will grow restless. Wakati wewe utachoka. That is why. Ndio sababu. God blessed Esau so much. Mungu alimbariki Esau sana. That when Jacob came to meet him. Yaani wakati Jacob alikuja kukutana naye. He came with gifts. Alikuja na vipawa. But Esau says no, I don't need those. Lakini Esau akasema mimi sihitaji hizo vipawa zako. I don't need those. Sihitaji hizo. Unajua wengine wenyu hata si tajiri. Bado mtu akipa 10,000, nipe niweke kwa account. Ukiwa rich unasema no problem. Keep to yourself, sort yourself. Sindio? That was how Esau was rich. Hivyo ndivyo Esau alikuwa tajiri. In fact, yes, what are these I'm seeing? Aliuliza nini naona hii? Yes, Jacob, what is this? Aliuliza Yakobo, nini naona hii? What is this I'm seeing? Nini naona? I don't need this. Mimi sihitaji hizi vitu. God has blessed me. Mungu amenibariki. Sindio? Mungu alimbariki Esau kweli. Na inafaa tufike pale. Mbarikiwa mpaka sasa. Unajua kuna bwana huko kwetu nyumbani. He has a wholesale duka ya jumla. Lakini anauza kila kitu. Anauza wholesale, hapo nje kuna maziwa, hapo nje kuna makaa, hapo nje kuna kijana wa kuuza groundnuts, njugu. Waka nikashangaa, really? There are some businesses unaachia wananchi wa kawaida pia, sio? You are blessed until there are some things you leave. Unabarikiwa mpaka kuna mambo wakadha unaachana nayo. You know it was a law in Israel when you are harvesting. Unajua ilikuwa ni sheria Israeli wakati unavuna. Unaacha mazao kwa shamba. You don't take everything. Ili the poor people would follow you. Wale maskini waweze kupata kitu. Wale maskini wanapoingia kwa hiyo shamba wanachukua ile imebaki. But kuna watu leo wanajiita watajiri ambao ukipita mahali amepitia hawezi pata hata 5 bob.
Anachukua kila kitu. Nakula miwa mpaka inaisha. Hata ikianguka chini hata wadudu wanasema ah, there's nothing. But God is blessing you until wherever you are, people are just blessed. Lakini Mungu anakubariki mahali ambapo ulipo. Watu watabarikiwa. People are blessed. Watu wanarikiwa. Unajua vile mimi naomba kubarikiwa? Nikiingia shule kama Parents Day. 20 children hapo fees wamelipiwa, eh? You know where you are, people are? Mahali ambapo ulipo watu wanabarikiwa. Lakini wewe ukienda mahali ya but hata mgeni ni yule ambaye anaacha kitu. Unajua ukiingia kwa boma hivi, watoto wanaangalia mgeni ameacha nini. Ukikula chakula yote, sasa una bye bye, hakuna mtu ana uncle, hakuna mtu anataka kujeni muage uncle, hakuna. Lift up your hands. Inua mikono yako. Heavenly Father, in the name of Jesus. Baba wetu wa binguni katika jina la Yesu. I pray that the dew of heaven shall be our portion. Kwamba hamu ya binguni itakuwa ni sehemu yetu. Into our hands. Iwe katika mikono yetu. Shall give us the fatness of the earth. Utakuwa na utajiri ama manono ya inchi. That you shall protect us. Kwamba wewe utatulinda. Whoever curses us shall yoyote be cursing you. Anatulaani atakuwa na kulaani wewe. Whoever blesses us. Yule ambaye anatubariki sisi. Shall bless you. Atakubariki wewe. That it shall be a privilege to be on our side. Anu itakuwa ni fursa kuu kutunikiwa kuwa upande wetu. Every man and every woman. Kila binadamu, kila mke na mume. That shall fight our battles. Ambaye atapigana vita vyetu. You shall fight for him. Wewe utawapigania. That the nations of the earth shall serve us, O God. Yani mataifa ya ulimwengu yatatutumikia sisi, e yes, Mungu. That your favor will go before yani us. Yani kibali chako kitaenenda mbeleze mbele and etu. Open doors unimaginable for us. Ambazo haifikiriwa kwetu. That you shall cause nation to conspire for our success. Yani utasababisha mataifa yaungane kuongea kwa sababu ya kufanikiwa kutu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We receive it today. Tunaipokea. We receive it now. We receive it. We receive it. Tunaipokea. Receive it in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hands and give God a mighty. Inua mkono wako uweze kumpigia Yesu Kristo makofi kuu. Of praise. Ya sifa na utukufu. Let's appreciate Francis. Wacha tupige Yesu Kristo kwa sababu ya Francis. For allowing God to use him. Kwa kumkubali yeye Mungu kumtumia. That was my word. Ile ilikuwa ni neno langu. As I was coming this morning. Wakati nilikuwa nakuja asubuhi ya leo. I was getting restless on over some issues. Nilikuwa nimechoka na mambo wakadha. And I was talking to God. Na nilikuwa nanena naye Mungu. So let's get restless. Wacha tufike.